Karibu sana katika kipindi cha leo. Katika kipindi cha leo cha physics tupo katika grafu ya 3. Tumekuonesha katika kipindi kilichopita cha kwanza kabisa tumeweza kujifunza grafu ya kwanza, tumeona nature yake na tumefundisha grafu ya pili kwa kipindi cha pili. Sasa leo tupo katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tupo katika topic ya mechanics, simple pendulum. Tunatizama grafu tofauti kulingana na experiment. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi, tafadhali uweze kufuatilia kipindi hiki hadi mwisho na uweze kujifunza namna ya kupata nature ya grafu, ili ukienda kukaa kwa ajili ya mtihani wako uwe na uhakika kwamba nature ya grafu yangu niliyoichora inawezekana nimepata kulingana na uelewa ambao utaupata hapa, na nina imani utaelewa na utaweza kujibu grafu yako kwa uzuri. Sasa leo katika grafu ya 3 ukitizama hapo kuna setup ambayo kunakuwa ipo kuna setup ambayo inaonyesha little stand ikiwa ina thread ni bob kama unavyoiona, ni setup yetu. Lakini katika simple pendulum tunakuwa na length tunakuwa na length na tunaenda kurekodi time for oscillation. Sasa katika length ni kuoneshe hapa kwamba inawezekana hii ni pendulum bob kama unatizama hapo, alafu imekuwa fixed au suspended katika stand, lakini hii hapa ni length ya moja kwa moja ambayo ni length. Lakini tunaweza tukaigawanya kwamba tukakuta kwamba length iwe ni tukaigawa katikati hapa, tukaigawa katikati kwa maana tumuite awe x na huyu aliyebaki kwa upande kutoka hapa hadi hapa awe ni c, kwa maana length sasa length atakuwa ni sawa sawa na x plus c. Kwa hiyo katika equation ambayo tunaenda kuiconstruct, equation yetu itakuwa baada ya kuweka length tutaweka x plus c. Kwa hiyo ni uelewa kwanza kabla tujaenda katika kutafuta equation na kuonesha nature ya graph. Tukitoka hapo sasa tuende katika kuonesha sasa nature ya graph yetu na equation ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo grafu yote ya physics lazima upite katika derivation uweze kupata nature graph. Nature graph yetu kwa leo ni plot graph of x against t square. Kwa hiyo ukitizama hapa x ndo atakuwa anaongezeka, lakini c atakuwa ni constant. C atakuwa ni constant. Lakini pia tunaweza tukaibadilisha hii herufi ili sije kafanana na ile ya tukaweka labda tukaweka a tukaweka a hapa ikawa ni herufi a, kwa maana kutoka hapo katika pendulum mpaka katika note ikawa ni a. Kwa hiyo nature yetu ya graph itakuwa ni L atakuwa ni sawa sawa na itakuwa ni x plus a. Hiyo ndio itakuwa length yetu. Tukija katika equation, maana itakuwa ni equation yetu itakuwa ni kwamba tutakuwa ni t kwamba period is equal to 2 pi hapo under root. Kwa hiyo tumesema kwamba L ni sawa na x plus a. Kwa hiyo instead of putting L, baada ya kuweka L tutaweka x plus a na itakuwa katika under root, lakini over g. Kwa hiyo
ndo equation yetu ambayo tutaionyesha hapo, kwamba hiyo ndio equation kulingana na setup yetu ya leo unavyoitizama hapa. Tukienda sasa kwa construct nature ya graph. Nature ya graph itakuwaje? Twende katika kuderive mpaka mwisho tuweze kupata x awe ni y axis, lakini t square awe ni x axis. Ili tuweze kupata t square, tunaenda kutengeneza kitu cha namna hii. Tuna square both side. Square both side is equal to square both side is equal to, tuna square both side pi 2 pi takuwa 2 pi under root x plus a over g, x plus a over g, na hapa tuna square both side. Tukija kudrive moja kwa moja inatupeleka katika kwamba itakuwa ni, tukirudi hapa juu sasa itakuwa ni t square, itakuwa ni t square is equal to 4 pi square x plus a over g, x plus a over g. Hicho ni kitu ambacho utafika kwa stili hiyo. Lakini tukirudi katika nature of the graph, kwamba anatuonyesha kama inabidi tuchore x, x against t square. X iko hapo against t square ambayo x ni here. Sasa lazima twende kutengeneza x as the subject au awe ni y axis. Tukienda hapa sasa katika derive tunakuta tunajifika katika itakuwa ni, kwa hiyo huyu atakuwa ni over 1 chini ya 1, kwa hiyo tuta multiply hapo, kwa hiyo itakuwa ni gt square is equal to 4 pi square x plus a. Lakini lengo letu tuweze kupata x awe peke yake. Hii x kwanza abaki peke yake, kwamba lazima huyu lazima kwanza a aweze kutoka hapa aende upande wa pili. Kwa hiyo itakuwa ni 4 pi square, itakuwa ni 4 pi square is equal to, alafu hapa x is equal to g t square, ili huyu akitoka akienda huku, kwa maana huyu a ata move, ataenda upande wa pili hapa, ataenda kutolewa. Sasa akitolewa kwamba anakwenda kuwa minus a. Hapo tutakuwa tumefika kwa steli hiyo. Ukitizama tunataka tupate x axis, x awe peke yake, awe katika upande wa y. Kwa hiyo tutagawanya 4 pi square both side, 4 pi square both side, 4 pi square
both side, na huku tutagawanya kwa 4 pi square, 4 pi square both side. Na tukishuka moja kwa moja tunaenda kufika katika kwamba atakuwa ni x ni sawa sawa na g over 4 pi square, 4 pi square alafu t square anakaa hapa, alafu minus a, na huyu atakuwa ni yuko hivyo, kwa kuwa wako wote hapa, atakuwa over 4 pi square, 4 pi square. Nadhani umeona hapo. Kwa ukija katika kuweka linear equation kuweza kurelate na graph yetu x against t square, kwa hiyo ukitizama hapa t square iko katika position yake na x ipo katika position yake. Kwa ukiweka y kwamba y is equal to m alafu x alafu plus c, unajikuta tumefika hapa, na hapa ndo kitu ambacho kitatuonesha nature ya graph yetu kama unavyoitizama katika muonekano wako katika video yetu hii. Kwa ukija kuchora nature of the graph, ukija kuchora nature graph yetu, nature ya graph yetu, sasa unajikuta ni kwamba nature graph inakuwa katika direction ya namna hii, direction ya namna hii, kwa maana ukichora graph yetu hapo kwamba hiyo ni vertical axis, hapa kuna x alafu hapa kuna t square. Ukija kuangalia y intercept hapa ambayo ni c, y intercept ambayo ni c hapa, ambayo ni c, ni kwamba inaonyesha kwamba ni negative something. Hapa ni negative a over this. Kwa kutizama hii sign na positive slope inaonyesha kwamba graph yetu itakuwa straight upward. Sasa inakatiza wapi? Inakatiza katika negative y intercept. Kwa graph yetu itakuja kuwa katika negative side au negative intercept kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndo nature ya graph yetu ya leo kwa swali la namna hii, na hapa utaweza kupata slope, utaweza kupata slope hapo kwa kuchora na kutafuta point, lakini utapata slope, na namna ya kupata g utatokea katika value za namna hii, value za namna kwamba m ni sawa sawa na g over 4 pi g over 4 pi square, 4 pi square. Sasa g atapatikana kwa kuzidisha, kwa maana ukishafika g is equal to g atakuwa ni slope times 4 pi square. Na hiyo ndo grafu ya 3 kwa siku ya leo au katika somo letu leo. Nadhani umejifunza setup yetu ya grafu ndo hiyo. Kwa hiyo kutana na swali la namna hii unaweza ukadrive kwa kuzingatia step ambazo nimekuonesha. Kwa grafu yako haipaswi kupita kokote isipokuwa
katika hapa katika intercept ya negative y hapa, na kuja kusolve value of a utatumia kwamba c is equal to negative a over 4 pi square, lakini c unaenda kuisoma hapa, kwa kama ni negative 10, kama negative 10 nayo utaenda kuisoma sawa sawa na value za namna hii. Kwa hiyo ukiingiza katika value za namna hii unaweza ukapata a value of a. Nadhani kwa siku ya leo umejifunza kitu muhimu sana ambacho utaenda kufanya mazoezi na kuweza kufahamu nature ya graph. Masomo yetu yanaendelea, kwa hiyo uzidi kutizama, kufuatilia vipindi vyetu na usisite kujifunza zaidi. Lakini unaweza kutoa maoni yako juu ya masomo haya au somo ambalo unapenda ufundisho kupitia video za namna hii. Nakushukuru sana kwa leo, tukutane siku nyingine na kwa somo lingine.